Ndi kwa kutupa taka za plastiki ovyo imeibuka kama chanzo kikuu cha mabadiliko ya tabianchi, hali ambayo imepelekea kushuhudiwa kwa majanga tofauti nchini. Kulingana na balozi wa muungano wa Ulaya humu nchini Henriette Geiger, serikali inafaa kuweka mikakati thabiti ya kuwahusisha katika vita dhidi ya vyanzo vya mabadiliko ya tabianchi, kwa kuwa wao ndio wanaoathirika zaidi na wataweza kuelekeza jamii kwa ujumla. Walikuwa wakizungumza mjini Mombasa baada ya zaidi ya vijana 200 kuonyesha mbinu tofauti za kupambana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Climate change is affecting the blue waters, the oceans, as much as it does the earth. So the ocean is being killed as much as the earth is killed. So we have to draw attention to the struggle to keep the ocean alive, because if the ocean dies, we will die. And it all starts with children. They need to be aware how important the ocean is for all of us, and that we have to protect our ocean. Watoto ndio huwa wanatuelekeza wakati mwingine, kwa sababu ukimfunza mtoto kuwa kuna mambo fulani ambayo yanaathiri afya yetu, yanaathiri hali yetu ya mazingira, watoto hawa ndio huwa wanaelekeza wazazi wao kuambia, hapa unafanya makosa, hivi si vile ambazo tumefunzwa. Na ukiwa unaanza kuwekeza kwa vijana, then inamaanisha kuwa ile generation ambayo inakuja inakuwa ikijua umuhimu wa mazingira. Kwingineko, serikali kuu kupitia wizara ya afya